Super Church ni filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika mazingira ya kipekee ambayo yanaelezea uhalisi wa matukio yanayotokea katika jamii. Katika jamii. Hero of the Church. Of the Church. Bwana asipolili yeye alindaye akesha sipojisalimisha naipeleka roho ya mkeo kuzimu. Asikusanya nani utawanya kwa sababu mkeo. Hero of the Church. Hata asikumbukwe kwa wema wake. Wewe mchinga unajifanya shujaa. Mwalimu huyu kafikaje madhabahuni? Of the Church. Tuendelea kuwa kibaraka wa Warumi na sisi huku tukiendelea kuwa maskini mpaka lini? Hero of the Church. Of the Church. Lakini wewe umechukua kiapo mbele ya Mungu utalinda kanisa na kulihudumia. Hero of the Church. Of the Church. Saliti wa kanisa amesha wao. Pata nakala yako sasa hivi madukani. Hero of the Church. Interest Quality Tanzania Limited presents Saturday Morning. Saturday Morning. Jumamosi asubuhi. Saturday Morning. Saturday Morning. Mtu mzima mwenye busara zako unaamua kuoa alafu unaishi kwa rafiki yako. Saturday Morning. Nilikuwa nasikia tu wanaume wa mjini wanageuzwa na wake nikosi ya mimi, kumbe inawezekana. Hayo maneno nimeyasikia sawa sawa au masikio yangu yananipotosha? Ulichokisikia ndio ulichokisema. Na maana gani dada yangu? John Bimbo ni mume wangu halali wa ndoa. Pole! Uko chini ya ulinzi. Mimi ndiye na staili. Saturday Morning. Bora ya Kiafrika. Iliyoandaliwa katika mazingira halisi ambayo wanaelezea uhalisi wa matukio yanayotokea katika jamii. Nidhani na jenga, kumbe na bomoa. Sasa nimebomoa, siwezi kujenga tena. Hata mwenda azimu pia hajui kama kichwa chake kina matatizo. Saturday Morning. Saturday Morning. Siogopi kuwa kero katika kuonyesha kero inayonipata mahali popote. Piga moyo konde. Napiga moyo konde lakini moyo. Jumamosi asubuhi. Jikaze. Mfunga ndoa. Mfunga ndoa. Wataunganishwa kuwa kitu kimoja. No! Saturday Morning. Saturday Morning. Pata nakala yako sasa hivi madukani. Saturday Morning. Saturday. Kamilisha tiba ya nini? Unajua nini unachotakiwa kufanya? Confess. Eh? Ayo. Awe.
mchungaji. Tangu tumepatwa na msiba wa watoto wetu, familia yangu imekuwa haina amani kabisa. Hasa mume wangu, yani amekuwa akitokewa na mtu wa ajabu ambaye anajitambulisha kwake kama Maria. Na ndio maana nimeamua kuja kwako ili uweze kutusaidia msaada wa kiroho. Kwa kweli pole sana. Asante. Nadhani kuna umuhimu mkubwa wa kuonana na mume wako ana kwa ana. Maana hapa kuna jambo kubwa ambalo mimi na wewe hatulijui. Lakini kupitia kuonana kwake ana kwa ana na mimi, hapo nitajua kuna jambo gani ambalo linamsumbua. Najua ipo haja kubwa sana ya kuonana na mume wangu, baba mchungaji. Lakini kwa sasa nadhani hata sina bahati. Maana Conrad amebadilika. Na hataki hata kusikia kitu kinachoitwa kanisa wala sala. Hata simuelewi. Usiwe na wasiwasi, sio jambo gumu. Maana hakuna jambo gumu kwa huyu unayemtumainia. Unajua nasema hivyo kwa ajili ya nini? Mungu alipotuumba wanadamu alituweka katika sehemu kuu tatu. Upo mwili ambao ndio huu. Lakini huu sio sisi kwa dhati. Na ndio maana unaweza kusema huu ni mwili wangu. Lakini ndani ya mwili huu kuna kitu kingine ambacho kinaitwa roho. Ambayo hiyo ndio inamjua Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Damu na nyama haviwezi kumjua Mungu, lakini roho peke yake ndio inaweza kumjua Mungu. Pia mwili na roho vinapokuwa pamoja, ndipo ile sehemu nyingine ya tatu inapotokea, ambayo ndio nafsi. Sasa ukitaka kujua kwa sisi ni nani, sisi ni nafsi inayoishi ndani ya jumba hili, yaani mwili, ambapo ndani yake kuna roho ila ambayo inamjua Mungu. Na ndio maana mtu anapokuwa anamjua sana Mungu, hali inayotufanya tuweze kuwasiliana na Mungu unapokuwa kiroho. Kwa maana hiyo, kila nafsi ya mwanadamu huwa inakuwa na tabia za kimwili na tabia za kiroho. Mtu anapokuwa karibu sana na Mungu anakuwa ni mwema sana, maanake anakuwa ametawaliwa na roho. Na anapokuwa mbali sana na Mungu, huyo mtu anakuwa ni mwovu, maanake alikuwa ametawaliwa na mwili usiomjua Mungu. Hata kifo kinapotokea, inaokufa ni nafsi. Mwili unabaki na roho inaenda mbinguni. Lakini si roho zote zinazoenda mbinguni. Zipo nyingine ambazo huwa zinatangatanga tu mpaka muda wake utakapofika zinaondoka. Bali zipo roho ambazo huwa hazilali pema kwa amani. Hizo ndio zinazosumbua. Nadhani hata mmeo anasumbuliwa na roho za namna hiyo. Na ndio maana nasema ipo sababu kubwa ya kukutana ana kwa ana. Kwani baba mchungaji, hizi roho kwa nini zinakuwa haziendi moja kwa moja mbinguni? Na ni lazima ziwe zinaonekana? Hapana, kuna sababu nyingi. Kwa sababu zipo roho ambazo huwa zinachafuliwa kutokana na matendo ya mwili, ambazo huwa zinabaki zinatangatanga mpaka muda wake utakapofika, that's no boka. Lakini zipo roho ambazo zimedhulumiwa uhai wake, pia nazo baki utangatanga mpaka ule muda wake utakapofika, nazo zinaondoka. Sasa hapo siwezi kujua ni ipi nao usumbua mmeo mpaka niweze kuonana naye ana kwa ana. Kwa hiyo hizi roho ambazo zinadhulumiwa uhai wake zinabaki zikitangatanga. Kwa nini hivyo ndo inavyotokea kwa wanyama pia? Hapana. Wanyama hawana roho kabisa. Ila wana uhai wa aina yake. Ndio maana wao huwa wanaongozwa na kitu kinaitwa silk. Tabia zisizoathiriwa na mazingira wala nyakati. Na sisi wanadamu tuna roho. Na ndio maana tunaongozwa kwa kitu kinaitwa huruka. Ile tabia ambayo inategemea mazingira na nyakati. Na ndio maana simba atazidi kuishi mwituni,
atanyeshewa na mvua na hata siku moja hatafikiria kujenga ghorofa. Kwa hiyo baba mchungaji, nimepata kitu kigeni kabisa. Nashukuru sana. Amen, amen. Na naomba Mungu azidi kukupa nguvu. Usichoke hata siku moja. Unayemtilia mashaka anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Hakicho ananipigia simu sawa? Sawa kabisa. Eh, ila nilikuwa na kashida kidogo. Nitaka nikuone. Kwa sasa nitakuwa na mkutano na idara mbalimbali. Sasa hakikisha wewe tunaonana mwisho kabisa, sawa? Ila hili litilie manani, sawa? Nimekusikia boss. Na panapokuja kaka simama nipaje. Yeah. Sawa. Sikiliza. Kuanzia sasa hivi sitaki utumie zaidi ya dakika moja kutoka katika hiyo ofisi. Kuondoka kabisa. Umeelewa? Kuna tatizo gani bosi? Hakuna cha tatizo wala cha nini. Ninachosema uamuzi wangu kuanzia sasa hivi nataka uondoke katika hiyo ofisi. Na kuja mara yako utapitia kwa kashia. Sirudi mara mbili. Uondoke. Nadhani kulia tutapata matatizo kabisa. Mimi nadhani tumwache kwanza atulie, tutaongea naye. Maana kwa sasa kila mtu ako usina shangaa bosi mkwaje. Nadhani akitulia atakuelewa. Yake ibaki wazi mpaka hapo nitakapokujulisha. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa vizuri sana bosi. Ila nilikuwa nataka kuongea nawe kidogo kama utakuwa na nafasi. Ni tatizo la kikazi? Hapana, binafsi. Mhm. Bosi. Nadhani ofisi inahitaji sana watu kama Selina. Neema. Kwa siku nyingi sana nimekuwa nikikuheshimu. Nikikuheshimu sana. Ila katika swala hili hebu liache kama lilivyo. Liache kabisa. Pamoja na hayo bosi. Lakini fikiria ustawi wa kampuni yako. Unahitaji wachapakazi kama wewe. Oh yeah, nakupata vizuri sana Mr. Martin.
Yes. Okay, nitakuwa online muda huo. Nategemea ufanisi mkubwa sana katika jambo hilo. Okay, okay. Sasa sikiliza Rema. Kwa sasa nafikiri usio muda mzuri sana kuongelea jambo hili. Hivi nilikumbuka kuja na laptop yangu leo. Nadhani nitakuwa nimesahau nyumbani. Okay, tuongee baadaye. Na nadhani tutaongea katika muda ule wa kumaliza kazi. Usijali, nitakuelewesha vizuri sana. Unajifungia na milango au unaogopa? Haraka nini Conrad? Wewe tayari uko. Tutaongea. Haya, mimi ni sawa na mtoto wangu. Kwa nini nimeingia mamoja? Haya. Sawa? Okay. Oh. Hey!
Yani nimeshindwa kufanya mkutano na mapartner wangu kutokana na mambo haya. Pole sana bosi. Imefikia kipindi ninaogopa hata kurudi nyumbani kwangu. Pole sana bosi. Lakini ni jambo linahitaji upate ufumbuzi wa haraka sana. Ufumbuzi wa haraka ni upatie wapi Neema? Wapi? Sikiliza bosi. Mimi na ushauri mmoja. Lakini samani naongea kwa nia njema. Bila samani, wewe ongea tu. Kwa kuwa tayari jioni imefika. Mimi naona twende sote nyumbani kwangu. Na nyumba kubwa ya kutosha. Nitakupatia chumba kimoja. Nadhani utapata pumziko kwa muda. Kama ni bosi, naomba tuanze safari. Thank you.
msalaba. Msalaba. Msalaba ishara ya ukombozi. Inawezekana ukasaidia. Inawezekana ukasaidia. Unachotakiwa kufanya ni kitu kidogo tu. Kiri makosa yako ili nasi tuwe huru.
Hebu angalia hali yako kwa sasa. Kama hautofanya hivyo, utabaki hivyo hivyo. Baba. Umefika saa ngapi? Uliletwa tangu asubuhi. Wakati ukuwa unafahamu kabisa. Na sasa hivi masaa kadhaa yameshapita. Hai, niambie. Ulishaenda kwa huyo mganga? Yaani mpaka sasa mimi naona mauzauza tu. Yule mganga naye amebadilika, amekuwa yule mzuka. Usiniambie. Sijui nini kinachoendelea. Sasa ilikuwaje? Tuliza hisia zako na kila kitu kitakuwa safi. Sawa.
Conrad, kwanza umerudi saa ngapi? Niache. Agata,